want to request, and given that they are talking about the factory, Mheshimiwa Rais. The links that are remaining is now Kegoge, coming to Somboko, Kegogi. Yameenda mbele, kuungana pamoja na Mheshimiwa hapa, Jafet. Aya. Ruta atinaendeva. Mbuyamona sara nge saba siri. Aya. Kwa sababu ya Mwesh Ogamba. Wakati ukitengeneza serikali yako vile umetengeneza CSS. A factory. Aya. A factory. Is for KPLC, and we are implementing 184.7 million. Thank you. This other section, we have also done 4 kilometers out of 10 kilometers. Kwa sababu ya kutengeneza serikali ya umoja, tupate kupeleka maendeleo. Watu wa hapa Kitutu Chache North, mimi nawaomba jameni kwa heshima. Nimesema ya kwamba wakati wa kuunganisha Kenya ni sasa. Hatutaki tena maneno ya kutugawanya kikabila. Hatutaki tena tugawane kwa mirengo. Hatutaki tena vyama itugawanye. Sasa ni wakati wa kuunganisha wa Kenya kama ndugu moja, wa taifa moja, tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Ndio nimeenda nikatengeneza serikali yeye akuunganisha wa Kenya. Nimeweka baraza la mawaziri na nimeleta watu wote ndani ya serikali ya Kenya, ndio tuweze kufanya kazi ya kupeleka maendeleo ya Kenya mbele. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisii, jameni, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane. Munasemaje watu wa Kisii, tuungane ama tutengane? Tuungane. Munasema tuungane? Yeah. Kwa sababu waswahili wanasema umoja ni nini? Nguvu. Si umoja ni nguvu jameni? Yeah. Ndio mimi nawauliza kwa heshima kubwa. Nimekubaliana na wabunge wenu, nimekubaliana na governor na wabunge wote ya kwamba hapa Kisii tutengeneze timu moja, timu ya Kisii ya kufanya maendeleo ya Kisii, ya kushirikisha watu wote wa Kenya. Watu wa hapa Kisii, mnakubali tutengeneze timu moja ama mnataka tukae kwa mirengo, ama mnataka tukitengane? Mnasema tuungane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane. Na mimi nataka niwahakikishie, mimi kama rais wa Kenya, mimi nitahakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya, kila jamii ya Kenya, kila watu kutoka sehemu zote za Kenya tutawajumuisha katika serikali ya Kenya, na tupange mambo ya maendeleo pamoja. Because where we are as a nation, this is the moment in the history of our nation that we must close ranks, that we must work together, that we must not look at what is in it for the leaders, what is in it for the private interest of leaders, or what is in it for the sectarian interest of sides and parties. It is time for us to think about our nation as Kenya, working together, the best and the bigger interest of the Republic of Kenya. Our progress, our development, our transformation is much more important than the sectarian interests of any party or the selfish interests of any individual. That is why I commend leaders, parties who have decided that it is a time for us to close ranks, work together for the greater interests of the Republic of Kenya. And I want to say that as Kenya, we will succeed. Watu wa Kenya, tuko tayari jameni? Munasema tuungane ama munasemaje? Mimi ndiye wanaita Rigiji. Mumeniona sasa? Nimekuja tuonane na nyinyi macho kwa macho. Tumekuwa hapa tangu jana na rais wetu, kiongozi wetu wa Jamhuri ya Kenya, kwa mambo ya maendeleo, na tumefika hapa mambo ya kuunganisha stima na mambo ya barabara. Vile rais amesema pia mambo ya saratani, cancer. Kwa hivyo sisi sasa tuko katika kazi ya maendeleo.
na Wakenya wengine wakipata maendeleo, nyinyi watu ya Kisii mpate haki yenu. Sio ni sawa sawa? Sio ni sawa sawa? Kwa hivyo mimi sina maneno, nilitaka tu nifike hapa. Sijui kama Mungu ana ndizi niende nayo nyumbani. Kitu ya kwanza tunataka tukurudishie shukrani kwa sababu ya kumpea ndugu yetu Ogamba kuwa CS wa education. Ogamba anatoka hapa Kitutu cha Chenoth. Tunataka tushukuru kwa sababu huyo mungwana ni wakili na atahakisha kwamba elimu ama mambo ya education imeenda mbele. Nataka tushukuru kwa sababu umehakisha kwamba umekuja katika ODM, umechukua watu ambao wanafanya pamoja nawe kazi. Yes. Na mimi nataka I want to assure you kama deputy party leader will continue supporting you. Thank you. Ndiposa inji isizame wakati sisi tuko kama viongozi. Na I want to plead with leaders who are here. Tuweke tofauti yetu kando kidogo. Tufanye kazi na Mheshimiwa Rais kwa kipindi ambacho kimebaki. Tuhakishe kwamba maendeleo yamekuja kwa wananchi. Mheshimiwa Deputy President, unakaribishwa. Unakaribishwa, usiogope. Nije kaa pamoja na Mheshimiwa Rais. Lakini mkikoroga yeye pande ile ingine, sisi kama ODM tuko tayari kutembea na yeye. Asante sana. Lakini leo mimi nataka kushukuru kabisa kwa sababu ya hii barabara ambaye tunazindua siku ya leo. Barabara hii inaanza Marani, ikuje hapa Sombogo, iende Kegogi, itoke Kegogi, iende Ragogo, Wonyangi, Kayole, Monyerero, Bobaracho, Ngenyi, iteremke iende Mbanda, iende Nyakoe, itoke Nyakoe, ikuje Gesieka. Mheshimiwa Rais, hiyo barabara ni kilomita 64.